Ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo ukiwa umakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ama CAF Champions League. Ni miongoni mwa michuano ambayo hadi hivi sasa tunaona vilabu mbalimbali vikiendelea sana kupambana, huku vikiwa vinawania kuingia kwenye hatua ya makundi. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa awali kabisa ambao ukiwa umakutanisha vigogo hao wa timu mbili tofauti, kati ya wenyeji Juana Galaxy wakiwa wamewakaribisha Simba Sports Club. Mchuano hii ikiwa inapigika vikali sana kule nchini Botswana kwenye uwanja wa taifa wa Botswana. Na moja kwa moja hadi hivi sasa tunavyozungumza, mchezo huo tayari umekwishaweza kufanikiwa kuanza, na tunaona mapambano yamekuwa ni makubwa sana, na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata matokeo mazuri. Lakini tukitazama hasa kwa upande wa Juana Galaxy, ambapo wao ni wenyeji wa mchezo huu, tukiwa tunawaona wanacheza kwa tahadhari kubwa sana, huku akiwa wanacheza kwa uaminifu na kikubwa wanachohitaji ni kuweza kupata ushindi, lakini wakiwahofia sana Simba Sports Club kwa sababu wanaamini historia yake ni nzuri zaidi kutokana na jinsi ambavyo wanavyocheza. Basi moja kwa moja tutegemee matokeo yatakuwa ni mazuri, hususan katika mchezo wa leo ambao ukiwa na ushindani mkubwa sana. Lakini pia tukirudi kwa upande wa klabu ya soka ya Simba, mabingwa watetezi wa ligi kuu soka Tanzania Bara, mnyama mkali sana leo hii akiwa anahitaji kupata ushindi, japo hata wagoli moja likiwa litamtosha zaidi kuweka heshima, lakini pia kujiwekea ile nafasi nzuri zaidi na kuweza kuendeleza kuhitaji kuingia kwenye hatua ya makundi, ndio nia yao kubwa sana. Hivi basi ukitazama katika takwimu za mchezo wa leo, tunaona ushindani umekuwa mkubwa sana, lakini pia wachezaji nao wakicheza kwa uaminifu, lakini pia wakicheza kwa nidhamu kubwa na wakiwahofia Juana Galaxy ili wasije wakafanikiwa kuwapoteza zaidi. Hivi basi tutegemee matokeo yatakuwa ni mazuri mara baada dakika 90 zitakapoweza kutamatika. Tukitazama pia tunaona hadi hivi sasa jambo kubwa sana ni kuhusiana na ushindani uliopo kati ya wote wachezaji. Tunaona wakiwa kila mmoja akicheza kwa juhudi ili kuweza kuitetea timu yake husika. Lakini je, ni nani atakayeweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo kati ya timu hizi mbili kutokea kwenye uwanja wa Botswana? Hapa ni uwanja wa taifa. Moja kwa moja basi kikubwa tunasema kwamba hatuwezi kutabiri kati ya timu hizi mbili, Juana Galaxy zaidi Simba Sports Club. Dakika 90 zitaeleza ukweli, na tuamini kwamba hii ni michuano ya kombe la klabu bingwa barani Afrika ama CAF Champions League. Ni miongoni mwa michuano ambayo tunaona hadi hivi sasa mara baada ya kuweza kushuhudia timu kadhaa zilishawacheza mechi zao na zimeweza kufanikiwa kupata kile ambacho walichoweza kukipambania. Endelea kwa nasi kwa kugusa neno subscribe, na tutakuja kukujuza matokeo ya mchezo mara baada ya dakika 90 kuweza kutamatika. Na sasa tuna mengi zaidi kusema, asanteni, kwaherini, bye. Kibu Online TV ni chaguo la wengi.